Ça fait peur, oui, ça fait peur. C'est pas facile. C'est pas blague, ça. C'est pas blague. Ça fait peur. Non, c'est pas fait peur. C'est la vérité. C'est grave. Wadadze wa babe. Yenye. Namwishile darasayinu bo wa baba. Ye wadadze. Namwishile darasayinu mrati hadadwa. Yatambilo kari. Katuenda heji bahari kajafanya mashuhuli. Mratambilo katuenda heji bahari kajatemwa na dahoni. Mratambilo katuenda heji ba mjomba kajenda dahoni. Kuna huzi siwazo hakaburini. Hari mazenguzo za usilamu kajanzi kwa ukamjomba wende dahoni na ukajenda dahoni. Hari mazenguzo za usilamu kajanzi kwa ukahutada hone mwana au kujamtada hone mwana. Hari mazenguzo za usila Mungu ya ufarudhisha kazi janzi kwa kaubalo wana wende vakansi Dubai au kwa agenda vakansi. Hari mazenguzo za usila muka janzi kwa kaubalo wana wende vakansi shina kwa agenda shini. Zenguzo za usila mue ya tanu ya mba hajul baiti manistatoa ilaihi sabila. Dumrenda ya heje nyumba ya mnyezi mge kanga wene mali ngojo shinda. Na nyinga nine mali. Mane statoa de joshin ehe jingyo 5000 euro. Ehe jingyo 4500 euro na 5000 euro. Ngabu mahala wafanyo ehe jata 2000 na 3000 euro. Ngabu wenda ehe ji wafanya 2000 na 3000 euro. Ngabu wendo ehe ji wafanya 2000 na 3000 na 4000 euro wende. Ngabu wenda wata 3000 euro wende ehe ji. Ngabu wenda wa 4000 na abu wema shulinga mrumia umenji. Zui 20,000 na 30,000 na 50,000 mashughuli mazima 30,000 50,000 baleke jangu kujenda yewa babe yewa babe yewa dzadze yewa dzadze bo wadzadze na mpange reponsi baketi nyangu hoswani mwa Mungu ye reponsi kaitsi ya mzaha hoswani mwa Mwenyezi Mungu bo watukufu kaitsi mzaha bo watukufu. Aizo yonde ni merode o gharimwa zendongontsano rizi hadisi usiku leo mzijua ukanga sina ndongontsano rizi hadisi yo yonde ndongo ya tsa ya vili arimwa zenukto ntsano igarjura zimeshifara ntsar joreje nukto raru shaewa babe yewa dzadze enye mratsambo kampaka haloze mwana mratsambo kampaka haloza mjombe mauti hujilia hudojila umokaburini. Haukema pasi ya mru ya ungayo kakira. Ho kaburini yutawakuna mabaki lubi. Ho kaburini je. Zemalinga tungore ndeha sheni. Ojwa sheni silisi za moro. Mrungutso fungwa direct jangutso fungwa silisi za mru kaburini. Ata mru ajo hufa. Hadzihwa wanruwe nzao. Basi mnu zemali. Ngatungwa ndiso kaburini. Yutawakuna mabaki lubi yawma alqiyama. Zila wabagili watu zirumilieza Mungu ya wambiazo. Gatingore nguwa sheni za mro. Zifungwa kwa ntsingo. Do kaburini. Mba sasa nyo ntsingo. Ah, wakaburida shemeza. Ye, nitowe sheni inu. Sheni dai. Deya mro inu. She, sulizumalizao. He, zirende. Kujendo heji. Ha, ha, hai. Balatika na proje. Proje. Ha, balatamba mjoka uloza mjomba rangu genendo heji. Mjomba demu. Ala demo na tsikanda mfangile mwana ma shule mwana demo basi ule ule mbezo kaburini usasa nyentsingo na silisa mro yuto uoko wafungwa sheni za mro makaburini wa shebeza ewe wa shemezo makaburini wa shebeza wala tsambe ma shule ya hisa haya ya alafu wala tsamba mpaka vakansi hisa alafu alors alors na ukana mapesa ukana emana tsonezi bariti na ukanayo Attention, boa baba. Attention, boa tate. Attention, boa na. Mrati adalwa. Enye. Enye. Ehe, ji kaitsi na mrumbae. Kaitsi na mrushababi. Kaitsi na mrumbaba. Kaitsi na mrumzadze. He, ji kaitsi na maha. De haina mru ya balighi akili ulona zemwa ya ujoshindende ya heji. Mrati hada alhamdulillah ka utende heji mpaka hulo lwa mashughuli ya mama mama huu mpaka wandada hotu mrati hada alhamdulillah utende heji bahari ngawe moto jweni utihadalo mrati hada alo ukatende heji bahari nge moto jweni hari mpaka mrali dake mrumbaye ewe uja hufu jodo jila umu kaburini ufungwa za sheni za mroizo mrati jihafa jado jila umu mrati feraja ado jila umu mrati ifaja ado jila umu kaburini shebeza mkodo mbada. Baheji kaitsina maha.
ukaram paka mrunge mrumbaye amna mwana mtiti woi yabongo changamizo ngo changamizo aungo jitukuzo eh bo kalbosh ushinanrabo uwahele kalbosh uwahezenrabo nombatso wausubuti wabandrabo ari ekamrende hechinge jweni vanangu changamizo ngo changamizo dabo yatsune kawande ma wafanya mashuli ngo changamizo yakuenda atekeleze forzi ya Mungu yatukuka wa Mungu ngo changamizo Ah bongot kuchangamizo da ku bobo kalbosh kuchangamizo da ku bobo kalbosh bo hantush bo kartush eh ulombe kana we kamrenda hechinge jeune abu hachangamiza kuchangamizo bo hantush kuchangamizo bo kartush kuchangamizo bo hantush bo kartush bo kalbosh kuchangamizo da ho no no katuchangamiza abu hatu kuhoha Mungu hauda kutunika la haula la quwata illa billah ngabu wadzadze waambiwa wendo heji waamba kwa tutsaha bahari mwanamma heka jalula da ho kajenda da ho we wadzadze Hey, ye wazaze, haya, haya, mfanyo mzahu, haya, ekaya nguzo ya usila mwiti loke mwana mahoka jenda dahon, haya, haya, narona ane mtoki ya ma, uja usubutombi ya mnyezi mgu kaya nguzo ya usila mwiti loi, wazaze wambilo wende heji wa haraya, tabwe joni wanane de heji, ya urendebo mzaze usujenda heji, haa, tabwe mwana mahoka ya tunda dahoni, tabwe ayibu humjini, ayibu dayi, E mwanamma ho hakayabu hakawo bali mjombao awe mwanamma hakayabu wakati Mungu yakauhumba mjombao ndiye akautia yele kafu ile umba mjombao ndiye akautia yele kafu akahumba mjombao ni wodi ajana zanguzo za Uislamu haitia bwarabu anambia si mjombao ongea mwanamma ongea ai li unumsiba linukafa bowadza kamtawa mafanye farudhiran kamfanye farudhiran bowadzate kamfanya ye farudhiran kamfanya ye farudhi ranzi yenye gamisuru kanga bo jo nerve ha mintsinacha ngabo wa baba wa jo nerve ha wende bofu nono mikomrende ya safa mamtsambeza mngona mtruba ngabo wa jo nerve ha mimi safa ngabo wa dada jo nerve ha safa banga mjonga bo abdzadze kwambilo wende heji emalingwa woniyo wamba kwatsurenda emana wa jomba goda koni kwajalola heada emana o wana kwa jalolo he ada kwa tsutwa wende mpaka waloza he ada yenye haya namkea bismillah ye namkea wentsakia mamje mwambe hizo yonde nukto ya vili bo watukufu raka ya hadisi yonde nukto ya vili ka ewane ye mashababe Allah Allah yulo nazemwa ye nende ya teretrape ya heji yulo nazemwa ye na vanu mengoni mweze ndongo mrutsoka na mapesa Basata project kakujokenda heji. Baso wakatoa heje kangoja emapesa kayati. Ngoje manabala. Wala mnyezi mungu katutsa hawewe wende waonea nyumbaye. Yabo yyo hatwari. Yabo husa hutujwa. Wallahi. Husa hutujwa. Ibidi ukenti ulile. Wallahi ladhi. Ibidi mru ya kenti ya lile. Ibidi mru ya kenti ya jilili yambe. Ya Allah yetirende. Wantuja wantowo harimwe listi ya huwa nwa tustahiki waone ya likaba Bidi ujililie Yutulunga mzaha Ngabu wanrubukeka wata proje henda Dubai ya mapesa ya hundriha Normal Ikata proje uka ujeka henda Dubai Yetu hunda ze 5000 euro Yetu hunda ze 10000 euro za ndo Dubai Ikata proje henda vakansi komori ya wana Otso hundra Zebie zo hundri habatina tabu Ema pesa yo hundri habatina tabu Wahulu zebie Wabala wende warumia za dimiline zeveru Nga wanrubo kowe taproje ya mashuhuli Yotso kiri direct Wadadzeno wababa ni mashahi Kawatie proje ya mashuhuli Wamba mwehani ngonzo ende dahoni Ema pesa yotso buha direct Ngojema nabala Ema pesa yotso buha direct Hamba ngonzo atemwa na dahoni Basema pesa kajala ndahoni Pa 5000 10000 20000 30000 ma pesa saja o salinia rumelo 20000 30000 ha mbango nzo teda goni e ma pesa yotso buha direct sheka tania ukangwanzo ndo heje ma pesa kabu ngojo e manao ya bo wo msuiba ya bo yo hambo ka mungu katwanza wende wa one nyumba hai anabungi hama ka wewe kuta stahiki wende wa one nyumba hai lukafa
ya wewe mru watu stahiki odona hiyo ka kujastahiki ulalikiwa hamru ya kujulio kafa abuhangamia ikaambo ka wewe kujastahiki ulalikiwa ni fulano hahe odosha hiyo mramba wetu mru na jolaliko hangu abu basi hiyo hata ya kwambo ka Mungu kajaulalika ohahe ya abu Mungu kajaulalika ohahe ya bidulile yetsulu ko yamsa yobidi mru ajilile ya mbo Mungu ya Allah yetirende Neta proje ya mashule mapisa yotsobuka pia ya runilo pia 10000 20000 bo kaba jiri ndongo oda honi ganzo 5000 ganzo 10000 oda honi problemu si je oda honi e mapisa mitso ya hundra eze tabuzo oda honi pe mitso hundra 10000 20000 da shaneta nia ya heheji mitsi hundru mitso tanyo kamjondo ke jiba sema pisa mitsi ya hundru e ba boje abo hamdulo anta min al mahrumin Ya wo mgu hauzililie nyumba hai. Abo kaja upara. Abo kaba leheji la mruparwa. Odesha ila. Jile mruparwa. Abo mgu kaja upara. Abo kaba kutiari mweliste ya mruparwa. Kuja parwa. Abo kuja parwa. Odesha. Mtu Ibrahim hamilwa ya tanga zeambie wanrukana. Wa adhim finnasi bilhaji atuka rijala. Paro wa nruwa jiwende wa heji. Wa adhim finnasi. Wa paro wa nruwa jiwende wa heji. Odesha yo. Ukudesha yo ka tiparwa ni mtume Ibrahim. Odesha yo. Ule mra parwa. Odesha yo ka. Tiparwa ni mtume Ibrahim. Mwendo heji bani pa. Waka mtume Ibrahim. Deyambiwa ni mgu ya tangazere ndo heji. Mtume Ibrahim ndi ya hea harimu wa umlima wambuao jabali abi kubaisi. Umlima wangu wa karibu. Wungu wa maka haheya hambia wanduka na mje mwende mwa heji. Alafodo shoka tiparwa ni Nabi Ibrahima. Nindosha wani kamdoshi. Wanashu hatuwa tatu. Nindosha ya bari ya wanamashaba wanamu. Nindosha yu. Kamdaparo shayu uka. Tiparwa ni mtume Ibrahima mwendo Hijaz mwendo maka. Nindosha yu. Uka tiparwa ni mtume Ibrahima. Wala huparwa. Ila mruka jipara. Ila tundoka wengu wanzo wende. Olande ya paro. Wala usa uparo huvumbuloka. Rukie. Nzo heji. Wala usa uparo. Usa uparo. Wala mra paro. Uka alie. Uka umare. Uka fulane. Ruzune. Fulane. Nzo. Wala uparo. Wala usa uparo le dina lao. Ila mru paro. Ila mru paro. Ila mru paro. Ila mru kato jenda bari nga wana mapesa. Nga wana mapesa watu onda heji. Ngabuolona yo walala onayo watu paronda hechi. Ngabuolona mamilioni na milioni wo kwa jenda hechi. Kwa kwa japawa. Wala kwa japawa. Mungu katutsa hata waende waone nyumba. Mungu katutsa waende waone nyumba. Hae hata kaja wapara. Ila mungu nde uparo mungu. Mungu nde uparo kanzo uone nyumba hangu. Nzo uone nyumba hangu. Mungu nde uparo kanzo uone nyumba hangu. Lewanisi. Aizo ya bobo watu kufu. Haina mruna teni ya njema. Ya tenia njema ya ombe Mungu ya mkusudie ya mparende ya one nyumba. Haina mtu na tenia njema. Ya tenia ukamnyazi Mungu ya upare. Uparwa ni mtume Ibrahima. Ila udungu amba labbaika Allahumma labbaika. Kudosha hiyo? Ikamu kudoshi? Labbaika Allahumma labbaika. Yani rishi ya umparo wa hakobu mnyezi Mungu huripara tasingari jawa. Kudosha hiyo? Labbaika. Ikamu raparwa. Ikamu tazaha upara. Bomwana ha labe kuna chayo labe yani maana labe labaika yani ngamuhishilo bomzadze kozi tama mjo kozi bomruma ha labe yani labe ile yamba labaika labe yani apo yonde labaika sha hunguwayemo yapo hunguwayemo yani yo yamba labe yani labaika labe labaika yani ngamuhishilo kozi tama mjo kozi bomrumsha ha labe Hein bomrumsha labe balango porongo ujibio ko labe ujibu basi bala kambongo do heji yenie mrako utia mrohamba inrini labaika allahumma hajjatan tishia bomungu omparo waha honi jo heji tsama mjo kwesi tsama mjo bomtukufu omeduni tsaminga mjo bomtume ibrahima kwesi bomtume ibrahima kwezi omparo wanipara bomtume ibrahima kwezi bomtume ibrahima ngamjo walangu ambiye mtume ibrahima kalabe tsama mjo wambiye mnyezi mko ya robi tsami ngamjo walangu paro wamba labbaika ido mro kwamba ikangondo wafanye umra bala para ngondo wafanye umra alafaka mrungu ndo yafanye umra tena umra bala mungu paratan mramba labbaika allahumma umratan
tishia wa mparo waka hobo mgunjeni fanyi umra, wonsona zemali za uheji, shata minga mjoni fanyi wa umra, ni wone nyumba haho, ni tufu ya Al-Kaaba, nende swafa na marua, ni semadina, ni profite ni wone lekaburi la mtume. Labaika! Si ujibu tami bo mungwa mjoni. Aile wa sabari, aizobo watukufu wa kheri, mjoni sami oke koneksuita wa ya hewi fiti kautia ya he telefoni. Mjoni sami. Mjoni sami hii manata bange bege auka ekoneksio ya hewi fi itawa. Ye mashini ya hewi fi izimiha. Bande ya wifi ya zimiha, titia ye abonma, abasanga rumi yao ya abonma. Ya wabasa ya wifi zimihe mashini zimiha, titia ya abonmanga rendelea ubo watu kufaizo. Ili rendelea enukto ya raru eshele ntijoleta haku, ya wonga romba mnyezi mungu ajelie rihunde ze baraka izo, wanru uende wa heji, uende wafanya umra, ya utinama alimenji ya huenda heji, enende umra. Ya utinama liinji ya huenda heji, na tuenda umra, ende une nyumba ya mungu. Bamtume sallallahu alayhi wa sallama hamba ukana, mtume ndiye hamba, mtume sallallahu alayhi wa sallama hamba ukana al-umra humrufanya umra kafara yusamihi mre madhambi umra yumrusamihilo e madhambi ya hahe ayuzweka kutina mapesa menji kutina 5 mili zenda heji zenda wana mili 5 sayero zenda umra yenda umra wende wana nyumba ya mungu utikaye oharimo wanru wazililiwa ukawatiwane nyumba ya mungu bayo hatuari utikaye oharimo listi ya wanadamu mungu ya warejete ya tohanza wendewa wane nyumba hae emru ya uzia utendewa wane nyumba hae yotindu kunyangu na wanga wana mapesa umru na mapesa wazila utendewa wane nyumba ya mungu yotindu kunyangu ukautendewa iwana yotindu kunyangu ayuzo hawa utona mapesa menji ya henda heji ya kutuendewa umra kuyo milisangisayro na wanga wana menji rahana milisangisayro ya kutuendewa umra. Wende wane nyumba ya mungu kaende ya Al-Kaaba. Wende wambia mnyezi mungu katami tijari mwa Al-Kaaba. Ni hena mwote na ni jeni fanya hejibo mnyezi mungu. Wahenda. Wende swafana marwa. Tami tijari mazila arudhibo mungu. Arumwe swafana marwa. Ni hena mwone kama linji njouja hejitse na arumwe arudhinu. Wende harumwe msira mtume wa zurile kabula mtume. Wamba ya Allah tami tijaga mzurile kabula mtume. Yende mabini mapesa nlona watika ujani ya wano mala hunu. Ni veme njinjuri dinraje hunu njeni fanya heji. Eka wende wallahi eka wende huo mbo mungu juu ya gana mwende wende wawenete. Eka wende ili uto utotole la gini. Wajua la gini. Domu utotole la gini. Vanunga mbebula la gini. Eka uto wende wane Al-Kaaba. Vale la gini sailawa. Ila la gini. Ukaweti mruwa staiki wane Al-Kaaba. Vale la gini. Ukaweti staiki wane Al-Kaaba isailawa. Ukudesha ila la gini. Eka nungwa rompira, nungwa romachi, wada mloka lebili njia, basa ila gineta wa mungwa jautia. Vala wasana watie biha toko tutia, basa eka watu watabizima, vale la gini lawa, le la gini sailawa. Basa eka utuwa ushinda umreba hati wende umra, udo umra, vale la gini sailawa. Au kabala udeja usa wende uono nyumba mungu, kutsi harimu wanru wazililoa, kutsu harimu wanru ambila watendewa iwona, kutsi, vala usa ujibu ambila baika Allahuma umra, usa wende uono nyumba mungu. Usahwende swafa na marwa huiwono. Usahwanga lazi ardu nyitukufu. Usahwende madina wono le kabula mtume. Usahwende. Aba ila gini ilawa. Abaweza dunga abasi zoto jafasi. Baheza dunga abozoto jafasi. Ili zoto jafasi. Mungu hoke ila gini ilawa. Usahubu liwa uono nyumbamu. Ayuzo watukufu yonde numero 2. Abaza garjonjo numero 3. Garjonjia uharimwa e numero 4. Baza dakika zibakincha ashiri bakisha na 5, 10 minuti dezabaki banu. Ngamangalo za minuti banu tibakisha na 8 minuti dezabaki, 8 minuti dezabaki. Na ponga vina masuala ndongo mbili, ujoka uzelezi abasa. Savedire, rahara janjo harimwa enumero kati, buwatukufu. Savedire, on va résumer en français le troisième chose qu'on a parlé maintenant. Le troisième chose qu'on a parlé maintenant, c'est concernant... On a parlé de choses concernant les gens qui ont de l'argent, mais pas aller à la Mecque, pas aller pour faire le hajj, pas aller pour faire le hajj, mais ils ont de l'argent. On a parlé de ça. Les gens qui ont de l'argent pour aller à Dubaï, pour aller en vacances, pour utiliser les mariages, les grands mariages, à sa fille, les grands mariages, à son oncle, les grands mariages, à les familles, tout ça pour utiliser de ça 20 000, 30 000 euros. Mais pour aller le hajj, non. Ça veut dire, tu sais, il va gagner quoi le jour de Kiyama, tu sais. Les gens qui ont de l'argent, mais ils ont utilisé de n'importe quoi. Et tu vas voir beaucoup de mamans, c'est comme ça. Il faut dire la vérité. Tu vas voir des mamans. Si tu as dit, oh ma mère,
L'argent, c'est ça. Allez faire le hajj. Elle va dire non, parce que mon frère, mon grand frère, toujours pas fait le grand mariage. Alors, le grand mariage, c'est écrit de où? Écrit dans le chose de l'islam, de cinq. Hein? Il est écrit dans les cinq piliers de l'islam. Hein? Le grand mariage, c'est dans le pilier de l'islam, c'est ça? Dans les cinq prières, yani assal et shahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hein, après la prière il commence sal, hein, après siyam ramadan, hein, izita izaka, hein, zaka, hein, siyam ramadan, hein, après hajjul bayt. Il y a dans les cinq prières de l'islam, il y a de grands mariages là? Il n'y a pas. Allez maman, fais le hajj. Le premier c'est le hajj, c'est pas le grand mariage de ton frère, c'est pas le grand mariage de ta fille, c'est pas le grand mariage de ton fils ça. C'est dans l'islam, tu as l'argent.